majina ni Pastor Moses. Ninahudumu na kanisa la Light of Resurrection Mayanja Kibuke, na inapatikana katika Malaba Highway, Kibuke Malaba, na pia tuko pale na huduma. Ukiwa hapo utaona sign post yetu which is inaandikwa Light of Resurrections Church Mayanja Kibuke. Nimehudumu chini ya hilo kanisa kwa muda, na kuna kitu nataka pia nikaweze kushare na nyinyi jioni ya leo kupitia kwa maandiko. Kulingana na maandiko, tumesoma maandiko yamekuwa yakizungumzia mambo mengi sana ambayo Wakristo wengi hawatilii mkazo, Wakristo wengi hawafuatilii kwa undani, na ni mambo ambayo yamekula jamii nyingi, yamekula familia nyingi, yamekuwa kwamba watu wanapuuza. Lakini ukisoma maandiko yanasema kwamba yeyote ambaye atafanya mambo kama yale, ni kumaanisha kuwa ufalme wa Mungu, ufalme wa mbinguni, yeye hataurithi. Bwana Yesu asifiwe. Mara mingi tumekubali ya kwamba tunahubiri, tunaomba, tunafanya huduma mbalimbali katika madhabahu, lakini hatujui baada ya kufanya huduma hiyo kuna thawabu gani? Thawabu ambayo iko pale baada ya dunia hii. Kuna sehemu nyingine ambayo tutaenda, which is kuna njia mbili. Maandiko yanasema kwamba kuna njia ambayo ya ufalme wa Mungu na pia ufalme wa giza. Nataka nikwambie leo kwamba kuna yale matendo ambayo yatasababisha watu wengi kwenda mbinguni. Itakuwa ni vigumu, na ni matendo tu ya kawaida. Praise God. Ni matendo ambayo watu wengi tumezoea kuyafanya, na inapatikana katika kitabu cha Wagalatia 5:18 kuanzia 18. Maandiko yanasema ya kwamba 18 yanasema ya kwamba lakini mkiongozwa na Roho hampo chini ya sheria. Basi matendo ya mwili ni dhahiri, naye ndiyo haya. Sikiliza mpendwa, Biblia inasema ya kwamba ukiongozwa na Roho, hakuna siku ambayo utakuwa chini ya sheria. Na chini ya sheria ni kumaanisha kwamba kuna roho fulani imekukalia. Na hapa maandiko yamesema ya kwamba tukiongozwa na Roho tutakuwa juu ya sheria, tutakuwa juu ya mamlaka ambazo mamlaka zingine zinatokana na maroho za gizani, na mamlaka zingine zinatokana na madhabahu ambazo pengine wazee wa kwetu, pengine jamii ya kwetu, pengine pale tunapokaa, pengine yale madhabahu ambayo tunakaa ndani yanaweza changia hizo roho kutukalia. Hebu tuangalie haya matendo ni matendo gani. Yanasema hivi 19 ya kwamba basi matendo ya mwili ni dhahiri, naye ndiyo haya: usherati, uchafu, ufisadi, ibada ya sanamu, uchawi, uadui, ugomvi, wivu, hasira, fitina, faraka, uzushi, usuda, ulevi na ulafi na mambo yanayofanana kama hayo. Maandiko yamesema ya kwamba kupitana na hayo, yule ambaye atakuwa anafanya mambo hayo hataona ufalme wa mbinguni. Lakini ukumbuke hivi, amesema ya kwamba ukiongozwa na Roho, maandiko yamesema ya kwamba na hautaweza kuwa chini ya sheria. Ukiwa kwa usherati ni sheria, kwa sababu utakaa mahali na ile roho itakuongoza kufanya dhambi. Ile roho itakuelekeza kwa usherati. Ile roho itakufunga uwe chini ya dhambi, uwe chini ya roho ya usherati. Na maandiko imetuambia kwamba yeyote atakayefanya mojawapo ya hilo, juu ya kwamba yeye mbinguni haendi. Sijui ambao unatazama na wewe ambao unanisikiliza, kati ya haya matendo ni yapi ambayo umekuwa chini ya kifungo ya haya matendo? Wengi tumekuwa chini ya sheria ya usherati, tumekuwa chini ya sheria ya ulevi, tumekuwa chini ya sheria ya uchafu, tumekuwa chini ya sheria ya wivu, tumekuwa chini ya sheria ya masengenyo. Sijui mpendwa, jioni ya leo
Ni wapi ambapo upo? Nataka nikutie moyo ya kwamba ni vema uondoke katika sheria ambazo zinakufunga. Tuelekee katika njia ambazo zitampendeza Mungu, tuelekee katika njia ambazo zitamvutia Mungu, ili tutakapoondoka katika dunia hii, basi kuna mahali Mungu ametutegemea, kuna mahali Mungu ameweza kutuandalia. Ukisoma katika kitabu cha Yohana anasema kwamba na makao ni mengi, amesha tayari kutuandalia. Anatafuta wale atakayeenda kwa hiyo makao, na hiyo makao, kama wewe hautakuwa umeweza kuongozwa na Roho, umeongozwa na tamaa za ulimwengu, umeongozwa na vitu ambavyo si vyema, basi yale makao ambayo Mungu anasema kwamba tutaweza kwenda kule, hautapatikana. Sijui upendwa, jioni ya leo unawaza nini juu ya maisha yako? Unawaza nini juu ya wokovu wako? Unawaza nini juu ya ndugu yako? Unawaza nini juu ya familia ya kwenu? Unawaza nini? Manake ninajua ya kwamba lazima katika familia, ninaelewa katika jamii, lazima kuna mmoja ama wawili ama watatu wamefungwa chini ya sheria. Kama si usherati, basi ni ulevi. Kama si ulevi, basi ni vitina. Basi kama si vitina, basi ni uchawi. Kama si uchawi, ni uadui. Ni gani yako ambayo jioni ya leo inakusumbua? Ni gani leo jioni ya leo imekufunga? Ni gani jioni ya leo ambayo inachangia unakosa amani, ambayo jioni ya leo inasababisha ukakosa kwenda ufalme wa Mungu? Maana hatuelewi saa na siku na dakika ambayo Bwana Yesu atakuja kutuchukua. Tunaweza kuona wewe jioni ya leo, lakini siku ya asubuhi ukapatikana kwamba upo. Je, ukienda mbingu inaingia? Matendo yatakuruhusu, vifungo vitakuruhusu, hali ambayo unapitia itakuruhusu, tamaa itakuruhusu, ulafi itakuruhusu. Wengi tumepotoka kwa sababu ya ulafi. Ukiona fulani, ulafi si kwa sababu tie chakula. Ulafi ni hata kutamani vitu za watu. Hiyo ni njia moja ya ulafi, ya kwamba unaona fulani amevaa hivi, unaona fulani anatembea hivi, unaona fulani kanisa lake liko hivi, wewe na unasema kwamba pia nataka niko hivi. Haujui pale ambapo ametoka. Nataka nikutie moyo jioni ya leo ya kwamba Jehova ana mamlaka, Mungu ana uwezo, ya kwamba hayo matendo anaweza kukuondolea, ya kwamba hayo mapito ambayo unapitia yakachangia ukawa na hali ngumu, yakachangia ukapitia majukumu mengi ambayo yanakusababishia usione ufalme wa Mungu. Nataka nikuombee jioni ya leo ya kwamba Yesu anaweza kubadilisha, Yesu anaweza kugeuza, Mungu anaweza kurejesha kile ambacho kiliibiwa, ili Roho kaweza kuongoza wewe. Roho wa Mungu arejee na hata kukuongoza wewe. Roho wa Mungu arejee na kukusimamisha. Roho wa Mungu arejee na kusafisha, maana amesema kwa maandiko ya kwamba yeyote atakayeongozwa na Roho, basi huyo hayupo chini ya sheria. Nataka nikutangazie mpendwa ya kwamba hautakuwa chini ya sheria. Hautakuwa chini ya sheria kwa sababu na Yesu. Hautakuwa chini ya sheria kwa sababu umeshika kile ambacho Mungu amesema. Na ukiteremka chini, anasema kwamba na matendo ambayo tumeyafanya, ambayo yamechangia tukaondoka kwa njia za Mungu, hayo pia tu yanayosababisha tukakosa ufalme wa Mungu. Praise God. Nataka nikutie moyo jioni ya leo ya kwamba matendo yako kayapelelezi. Unapotembea, unapoamuka, unapozunguka katika hali ya siku ya kupata pengine lishe, wewe unazungumza nini? Wewe unawaza nini? Wewe unafikiria nini mpendwa? Je, ukienda kanisani, haya matendo unafanyaje dukayache? Jambo la kwanza, weka Mungu mbele katika maombi. Mwambie Bwana, mimi matendo haya nakabidhi kwako, nahitaji Roho wako akanisaidie. Na huyu Mungu ni mwaminifu, alikuja kwa ajili yetu. Yesu Kristo anapokuja, wengine alivuliwa mavazi ili sisi tuvae, aliweza kudhulumiwa ili nasi tupate haki, aliweza kupigwa ili nasi sisi tukaweze kukombolewa. Pendwa, ni masana majira ya kwamba geuza tabia zako, geuza matendo yako, geuza matendo ambayo imekufunga, geuza njia ambazo zimekufunga. Huyu Mungu ataweza kuinuliwa katika maisha yako. Asante kwa sababu ya kunisikiliza. Na wewe unayetazama, sisi tupo hapa Mayanja, tunatangaza injili ya Yesu. Tunamwalika wewe ambaye uko mbali, popote ambapo ulipo, pengine unahitaji maombi, pengine kuna vita unavipitia, kuna hali nzito unapitia, kuna magonjwa imesababisha ukaingia kwa uchawi, ukaanza kuita
watu wachawi, ukaweza kuingia kwa uganga. Nataka nikutangazia hivi ya kwamba hata ukikufa leo huwezi ingia mbinguni. Ile ambayo nakuomba mtu wa Mungu ya kwamba rejea kwa miguu zako, rejea kwa magoti, umwambie Bwana, ni mimi nilitenda, ni mimi nilitamani, ni mimi nilifanya vitu ambavyo havistahili, lakini nimerejea kwamba Mungu ukaweze kunifungua. Wacha tuamini pamoja na tukaweze kuamini na kuomba. Baba Mungu, kwa jina la Yesu Kristo, Baba uishie milele, wewe ni Mungu na wewe ni Bwana. Asante kwa sababu ya jioni ya leo. Umekuwa Mungu katika ibada ya leo, umekuwa Jehova kwa sababu ya wakati huo. Pia nakukabidhi mtazamaji anayetazama jioni ya leo, anayetazama popote alipo, Yesu, ya kwamba Mungu, kuna vifungo wamefungwa katika maisha yao. Wengine wamefungwa kwenye ndoa zao, wengine wamefungwa kwenye biashara zao, wengine wamefungwa hata kwenye kazi zao, kipato chao kiendi sawa, ni kwa sababu ya vifungo. Ninatangaza kwa jina la Yesu Kristo, yeyote anayesikia usiku wa leo, Bwana kamfungue maisha yake. Yesu kamfungue wakati huu, kafungue maisha yake leo, kafungue Bwana kapo lake, kafungue Bwana ndoa yake, kafungue Jehova hata maisha, katika jina la Yesu, maisha na watoto wake. Yesu Bwana ukafungue leo. Ninawatangazia hawa watu ambao wanatazama ya kwamba kuanzia leo hawatakuwa sawia. Kwa jina la Yesu Kristo tunaomba na atakuamini. Amen. Ni Pastor Moses, ninahubiri Mayanja. Namba yangu ya simu ni 0700169814. Naomba Mungu amani akaweze kuwabariki. Shalom, shalom, shalom.